Unajua Nairobi na hasa kila kitu. Nangu nimepiga shughuli lakini before nianze madoni nilikuwa nacheza ball. Labda bado ningekuwa kwa kiwaja bado. Kufanya ni furahi nitengeneze customer niambie ameridhika. Hiyo ndio garaha yangu. Hiyo ndio fanya nasikia poa. Majina naitwa Nyagadodo. Mtani Ziwani. Niko na 36 years old. Na watu wanajua mimi pika chapati dodo. Peke yake. Ndio kitu nilifanya kwa maisha yangu. Ile nimekaa nao hapa Nairobi sana. Nisha kutengeneza ni asubuhi. Saa 10 nishawekelea dodo. Ndio by saa 6:30 saa 1 kuna watu wachanza kuikula. Hapo ndio mimi huanza process. Nisha pesa 10 ndio mimi wekelea maharagwe. Kuna watu wale alibadi. Wanaanza kukula mapema. Unajua hii Nairobi ni kuhaso. Unangangana mpaka uone pale utakuwa comfortable. Saa mdogo mdogo nilikuwa nimeajiliwa. Nikajua kupika hii kitu, kupika hii madodo chapo. Sasa bado nilitoka nayo idea. Nikaanza kupikia watu madodo kuchanganya chapo ndani ya maharagwe. Sasa inakuwa kama inaitwa African pizza. Interact na watu wengi. Kwa watu mimi interact na watu wengi. Wambaya wazuri. Yaani aina mtu yote mimi patana naye. Kwa hii kazi mimi nafanya. Mimi sema mimi dhani watu fikiria chakula changu ni poa. Ingekuwa ni mbaya watu wangekuwa wanatoka mbali wanakuja. So far chakula changu kwa ni fresh. So ndio watu wanaipenda. Ni chakula unaandaliwa. Sa hapo hapo. Sile chakula ujime piku aje. Ndio maana mimi sema chakula changu ni poa. Kuna watu kutoka mbali. Watoka mbali, mtu toka mpaka Thika na kuja hapa. So siwezi kuambia ni kilomita ngapi. Mko mtunishoni yangu nikipikia mtu nimsikio kitu amesema chakula ni tamu, hiyo ndio gaina nifurahisha. Hata kesho nikiamka naamka na roho nyingine safi sana. Kesho pia nataka kukufanyia mwingine pia asikie vizuri kama ule alisikia jana. Waga furu ni so, dhiri kuota ni 140, nusu ni 80, kuota ni 60. Halafu chapo ni baumbao. Yodi waga menu yangu. Hizo vitu zingine tunanunua inje. Kitaka mboga, kitaka manyanya tunanunua inje. Hakuna kitu yeka. Ni kuikaranga. Unajua hii chakula ni kuyanda. Ukiyanda vizuli, diyo chakula inakuwa tamu. Sasa ni zabda niseme ni kuyanda. Kuyanda diyo miyo enda apua. Kukua happy. Hii, na ufanya shughuli yako kuwa na roho safi. Hiyo ndio kitu ndio nimelana. Pale nimefika kwa saizi sini.
Hata kama job imeenda chini siwezi sema naweza regret. Juu ni kazi ya jua kali. Leo iko kesho haiko. Sasa siwezi sema niko na regret hata yote.